tawa mungu dawa to mashallah na komtolia ni hadithi mashallah njoamba wakati azalandi sazin tuari madhoma na wasia sabia baudi dhani mashallah abasi Yusuf muzawar mana yangu mrujai taki amibeni muhtari muhtari amichari mtara maesha umartamu sisi wakale kama zisende seda sana kau kaka mewani sio wafeti kolonel Abdurazak tuarei nuanti tuambia tahadhar na mtahadhar wa mwanamtara nani pia mwanamtara wa maha mwanamtara wa ilmu mwanamtara wa akli mwanamtara wa sheo sisi ni tuko yonti yangu wanje mtaho presida na koja mnani zeni kalma mwezi mga rongo wa hai rongo wa pedagogikma wa zakir fa inna dhikra tanfaul mu'minin na mkema ina halizana karongo amba mwambiani kakota vaka kibra mbovingili musijoso mesawani wa mwana hanyu wa mwana shonu hanyu mese muzawaru sidale amba tika mengonu mwana zoni meyeru wa hua matematiki en troisième tafadhal mlishe mifurano rikitse mtumbeli umoja vandi fanya deklarasyon tena naifanya wami rambie makomori ama karina parti tena nyangu leo imamu atule unu karitama militera wa guvernensi yatu msona zidiro mzuani ruambie wa paransa mawata hazan vima rubarbe nei oyu anawani mana valere la harma reunion oya une francophonie union européenne la France onu waka wa reunion valera la vale naona zmakrezilio dina wajare basika washinda wanjibu tuombea mtona na hikaru mlishuma mtona rende pouvoir vani mtosu ude kufurito mparaon wanime wana suprema ni madhi hula omwenzo zintu ambia zotali wasalia kawafa wa hayatu marta mwababu mtaramaisha ababu na muwele muwajise mtu afronti ya nena waonu wajisa matamambia mzini wakatuo wamlishi mzee Abdala Halifa da njibu anjibu shino tablu wa ada aona mtu jintu tula malafu nuhoka sina akili mwese tanizo msifuwa benyangwa basa nchongozi Abdalalifa abasa nyamisa halimu mrujaizi mwana nyangu mumartamu mzawar kava umoja walikonsidere mwamtaka na mana tirongo mtone chongo tima subi tumtelefone mrujia tumla kama na hudu mwananya tumwambia valu wanamushi nsoduwa renga ni mwa esklive faransa wa somi wa helewa tima subi tifanye kwa iyo ni amdele havana kwa mtaregi ya tena kumo tivingu wanangu tila tuwa esklive vani tibaki na watu wa kanalisi na kumwambia ni hadithio ilarifu ni mwambia namba na mtafavali na mtafavali wana nsumia ni haja nsumtafavali ni nsumia ni tire mezgungu ni mbelizanu azale alawe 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 Marhaba. Magone mshia jalina wewe. Ah.
Vamos lá, vamos lá, vamos lá.